Entugina ara mino wangonde pa savoto. Amani. Chovele kadi jumine jo ara mani wangonde pa savot. Tani jo wangonde cha kuja zina kukana. Zimene zidugun. Amende da. Koto ina yangochoka kumene inaso ikubwela iti alhamdulillah malizika ungompana. Ino maliziki. Malizika ungomenya anamwaza kuja mwaka chiti vlazana. Awa inawa. Masu wapo ya inawa. Alhamdulillah. Inawa sindinaja. Malizi kukula zana inawa mimba ikujie pato ama mimba ikujie hei teka ya kumbaja buwanji vene usapanga islafu hei mwana titafune bahas predi malizi kamwe ni malizi kukula zana undijeine. Ngubela wokatu halali.